بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. نغزانغو katika إيمان نكوسييني pamoja na kuyusia nafsi yangu katika swala la kumsha Allah تبارك وتعالى. نغزانغو katika إيماني نكوسييني pamoja na kuyusia nafsi yangu katika sala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وإسلام leo tutakumbushana kuhusiana na moja miongoni mwa aina za imani, al-imanu bil-qadari, kuamini qadari, kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini makadara ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wengi wamefeli katika imanu bil-qadari, katika kuamini qadari. Allahu Akbar. Na kadari, ndugu zangu katika imani, ni ruknu sadis min arkanil iman, ni nguzo ya sita, nguzo ya mwisho katika nguzo za imani. Kwa sababu nguzo za imani zipo sita. Nguzo ya kwanza, kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili, kuamini malaika. Nguzo ya tatu, kuamini vitabu. Nguzo ya nne, kuamini mitume. Nguzo ya tano, kuamini siku ya mwisho. Na nguzo ya sita na ya mwisho ni kuamini kadari, ndugu zangu katika imani. Kheri na shari vyote vinatoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ni nguzo ambayo ni muhimu sana sana sana. Na kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ameumba kila kitu kisha maliza. Kila unachokiona hapa duniani kinafanyika, ameisha kiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameisha kikadaria Mwenyezi Mungu. Ameisha panga kwamba siku fulani, tarehe fulani, siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, saa fulani, mahala fulani, mtu fulani atafikwa na jambo fulani. Ule muda ukifika, lile jambo linakukuta, la mahala, hakuna ujanja. Angalia mfano, yawezekana mtoto anataka kwenda kutoka nyumbani kwake kwenda sehemu fulani. Mama mzazi anamkataza kwamba mwanangu usendi na wenzako huko. Ah, mama nataka nende, usendi mwanangu, nakukataza usendi. Mama ameingia ndani, mtoto anachomoka. Anafuka barabara, anakutana na moto, anakutana na pikipiki. Inamgonga. Anavuka barabara, anakutana na gari. Inamsakua, mtu anakufa. Mama anaambiwa habari kwamba mtoto wako amegongwa na gari, mtoto wako amegongwa na pikipiki. Mama anafanya nini? Nilimwambia asendi asikie, anaanza kulia mama. Lakini yale mambo ambayo mzazi alikuwa anayafanya, anamwambia usendi usendi, kumbe kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio inampeleka yule mtoto aende kule. Ndugu zangu katika imani, palikuwa hakuna ujanja, lazima aifuate ile kadari. Naangalia ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akasema ya kwamba mimi siwezi nikaenda sehemu fulani tena. Lakini kama ilivyopokelewa katika hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka nafsi ya mtu fulani itoke sehemu fulani, Mwenyezi Mungu huwa anajalia sababu ya kwenda katika ile sehemu. Ah, kwa kweli fulani anaumwa la muda mrefu, kwa kweli sijaenda, ngoja tu niende mara moja alafu nirudi. Kumbe ile kwenda kwako mara moja ndio kifo chako kipo pale. Malakul mauti anakusubiri pale, ndugu zangu katika imani. Ndio kadari ya Mwenyezi Mungu inakupeleka pale. Angalia kisa cha ajabu ambacho kimetokea zama za Nabiullah Suleimani alayhi salam.
katika visa ambavyo vinatisha ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa visa hivyo ni hichi kisa. Waziri aliyokuwa anafanya kazi kwa Nabiullahi Suleiman alayhi salam, katika baadhi ya vitabu wameeleza kwamba huyu waziri ambaye alikuwa anafanya kazi katika na Nabiullahi Suleiman alayhi salam alikuwa ni mfanyakazi wa baba yake na Nabiullahi Suleiman Daudi alayhi salam. Alipokufa Nabiullahi Daudi, ufalme ukahamia kwa Nabiullahi Suleiman, yule waziri kaendelea anafanya kazi. Almuhim ni kwamba alikuwa ni mtu wa karibu na Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Bas mara kwa mara zamani, ndugu zangu katika imani, malakul mauti wakati alipua kiteremka duniani akija kutoa roho ya mtu alikuwa anakuja katika maumbile ya kibinadamu. Sasa siku moja Nabiullahi Suleiman yupo katika hukumu yake, yupo katika ofisi anahukumu kesi za watu, anafanya nini? Malakul mauti akaingia katika sura ya binadamu, anamsalimia Nabiullahi Suleiman alayhisalamu, anaongea. Sasa huyu waziri alikuwa pembeni Nabiullahi Suleiman amekaa. Sasa malakul mauti anamwangalia yule waziri, anamtolea macho huko anaongea na Nabiullahi Suleiman. Mpaka yule waziri akafikwa na jambo katika nafsi, mbona huyu ananiangalia sana, kulikoni? Basi akakaza kimya. Mazungumzo yalipomalizika, malakul mauti anamuaga Nabiullahi Suleiman ya kwamba mimi naondoka, haya inshallah tutaonana, tutaonana. Waziri anamuuliza Nabiullahi Suleiman alayhi salam, ya Nabi Allah, huyu ulikuwa naye ni nani? Anasema huyu ni malakul mauti. Ndio huyu yule anayetoa roho za watu, ndio huyu. La, kwani nini? Akasema wakati mlikuwa mnaongea nilikuwa naona ananiangalia sana, sasa nimeshakuwa na hofu. Nabi Suleiman, nakuomba uamrishe upepo unitoe hapa Baitul Maqdis Palestina, unipeleke mbali sehemu ya India huko. Hilo tu haina tatizo. Nabiullahi Suleiman alayhi salam anauamrisha upepo. Katika vitu ambavyo alipewa Nabiullahi Suleiman, alikuwa anamiliki majini, anamiliki upepo, anauamrisha upepo. Akauamrisha upepo umpeleke huyu waziri wake mbali sehemu ya India huko. Upepo ukampeleka. Bas. Kesho malakul mauti anakuja kumtembelea tena Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Katika mazungumzo Nabiullahi Suleiman anamuuliza malakul mauti, jana ulipokuwa hapa nilikuwa na waziri wangu pembeni, anasema ulikuwa unamwangalia sana. Malakul mauti akasema ndio, wakati nakuaga kwamba naondoka nilikuwa nimepewa ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sehemu fulani yatakiwa kuna mtu atolewe nafsi yake, atolewe roho, muda wake umekwisha. Sasa na mtu mwenyewe alikuwa ni huyu waziri wako hapa. Sasa ndio nilikuwa naangalia ni huyu au namfananisha. Sasa nilipoondoka nikaenda sehemu ya India nikamkuta yupo ananisubiri sehemu. Allahu Akbar. Nikaitoa nafsi yake. Subhanallah. Kifo ndugu zangu katika imani, wallahi almauti yaati baghtatan, mauti yanakuja ghafla ndugu zangu katika imani. Wallahi ulikuwa na mipango ya miaka 20, wallahi unaiacha. Kifo kiangalii, muda ukifika khalas, basi mtu umejipinda, umefanya kazi, unatengeneza nyumba yako, nyumba imekamilika, wallahi hata usiku mmoja haulali ndani ya nyumba yako, unakufa, wanabaki wengine. Umeoa mwanamke muda mrefu hujapata mtoto, Mwenyezi Mungu amewaruzuku mtoto, mwanamke anajifungua, wewe baba unapata ajali, unakufa, hata mtoto humuone. Umenunua gari mpya, hilo gari ndio litakutua nafsi.
uzuri wako haukusaidi chochote ndugu yangu. Mali zako hazikusaidi chochote ndugu yangu. Hivi vyote ni vya dunia vya kupita. Lakini kilicho bora ndugu zangu katika imani ni amalu salih, ni matendo yaliyokuwa mazuri. Bas wewe uwe mzuri vipi au uweze ukafikia uzuri aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wewe uwe mzuri vipi au uweze ukafikia uzuri aliyokuwa nao Nabiullah Yusuf alayhi salam. Ukiwa na mali kiasi gani hauwezi ukawa na mali kama alizokuwa nazo Karun kutokana na wingi wa mali zake, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja ndani ya Qur'an. Unafikiri mchezo? Kwa hiyo kadari ndugu zangu katika imani ni jambo hatari sana. Hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hajj katika aya ya 7 ya kwamba katika aya ya 70, Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ardi inna dhalika fi kitabi inna dhalika 'ala Allah yasir. Mambo yote yanayotokea yamekwisha hifadhiwa sehemu maalum ndugu zangu katika imani, ni muda tu ukifika lile jambo linatokea. Alam ta'lam, huna habari, hufahamu ya kwamba anna Allah, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu ma fi samawati wal ardi, anajua yaliyoko mbinguni na ardhini. Inna dhalika fi kitabi, yote hayo yamedhibitiwa katika kitabu maalum, katika lauhi mahfuz. Inna dhalika ala Allahi yasir, yote yanayotokea yanayofanya nini kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi ndugu zangu katika imani. Katika sahihi Muslim anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba katab Allah maqadir al-khalq qabla an yakhluq as-samawati wal-ardha bi 50 alf sana. Allahu akbar. Mambo yanayotokea viumbe, umepata gari, umepata watoto 10, wewe haukuzaa, wewe umepata nyumba 2, wewe umepata beskeli, wewe umepata pikipiki, wewe sijui umepata cheo gani, wewe sijui umeolewa na mtu fulani, sijui uka umemwoa mtu fulani, yote alishayapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakuwa ni bilionea, wewe utakuwa ni maskini, wewe utakuwa ni ngumba, ni tasa, hutozaa. Yote Allah ameshayapanga. Wewe uta kifo chako ni kwa ajali, wewe kifo chako itakuwa ni sumu, wewe kifo chako utapigwa risasi. Wewe kifo chako utalala tu hutoamka ndio moja kwa moja. Mambo amesha yapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya ambayo yanatokea kisha yapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla an yakhluqa samawati wal ardh, kabla hajaumba mbingu na ardhi, bi 50 alf sana, kwa muda wa miaka 1050. Kabla ya miaka 1050 ya nyuma Allah ameshapanga kila kitu. Kwa nini hutaki kufanya ibada? Tumeambiwa kuna pepo wataingia wenye kufanya mema, kuna moto wataingia wenye kufanya maasi. Kwa nini tusijipindi ndugu zangu katika imani katika kufanya leo kuwa mazuri? Unakuta baadhi ya watu wallahi ukimwambia bwana twende tukasali, ah niombeeni dua bwana, Mwenyezi Mungu bado hajanijalia. Subhanallah, analeta ihtijaju bil qadari, analeta hoja kupitia qadari. Lakini huyo ambaye katika swala anakuambia kwamba Mwenyezi Mungu hajamjalia, mwambie aingize mkono wake kwenye moto, atasema nitaungua. Kwa nini aukubali uungue? Mwenyezi Mungu ameshakujalia, amepanga uungue, anaokopa. Kwenye mambo yake binafsi anakuwa makini, kwenye mambo ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta hoja mbalimbali. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Inafikia wengine wanaamrishwa mema, anasema aje nifanyeni bana, kama ni moto kwani nafikiri nitakuwa peke yangu? Subhanallah, moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kadari ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo ni muhimu, yatakiwa tuamini yanayojiri duniani
ni mambo ambayo ameyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi wa Islam ni kufanya ibada kwa usiku na mchana na kumomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Usisahau katika dua zako muombe Allah akupe husnul khatima, akupe mwisho. Hakuna kingine, hakuna utajiri ndugu zangu katika imani kuliko kupata mwisho mwema. Wallahi tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mwisho mwema. Ya Allah tunakuomba utupe mwisho mwema. Ya Allah tujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wema chake ninasema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته.